televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Ukweli na uhakika ni TBC. Televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Fire! Mapinduzi sasa mapya kutoka TBC imechukua nafasi ya juu juu sana nchini Tanzania kwa habari za uhakika. Mapinduzi sasa mapya kutoka TBC imechukua nafasi ya juu juu sana nchini Tanzania kwa habari za uhakika. Kwa viwango vya juu, kwa viwango vya juu, aridhio juu. Kwa viwango vya juu, aridhio juu. Juu sana. Ukweli na uhakika ni TBC. Televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Kweli na uhakika ni TBC. Televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Watangazaji wote wa TBC ni dhamu ya juu na uadilifu mkubwa. Watangazaji wote wa TBC ni dhamu ya juu na uadilifu mkubwa. Ndio maana TBC inasonga mbele. Ndio maana TBC inasonga mbele. Mama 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 mama. Marini, Joseph Kambangwa, Lutengano haonga haonga, tutawakumbuka TBC. Uongozi wote wa TBC, tunawashukuru sana wa Tanzania kwa uongozi wenu bora uliotukuka ndani ya taifa letu la Tanzania na nje ya taifa letu la Tanzania. Pia tunawashukuru watangazaji wote wa TBC kwa ushirikiano mzuri na uongozi wa TBC. Jamani, tuchape kazi. Ukweli na uhakika ni TBC. Televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Ukweli na uhakika ni TBC. Televisheni ya Watanzania ni TBC. Habari zote za uhakika ni TBC. Tolimo tukomogela. Wapi mwa kamera mpoki?